kwake inafaa tu, watu wanafaa kuzingatia masala gani? Karibu sana katika studio zetu bwana George Mburu. Asante. Kwanza nataka tuangazie sekta ya umiliki wa nyumba. Ukiangalia mara nyingi umiliki wa nyumba, wale ambao wako vijijini ndio wanamiliki nyumba ama manyumba hapa mjini. Sasa nataka tu uniambie, je, takwimu ama hali halisi ya wale ambao wanamiliki na dhidi ya wale ambao wanakodisha nyumba hapa katika jiji hili? Shukran kwa kunikaribisha hapa na kwa sababu ya hilo swali ambalo ni swali nzuri. Na takrim zile zilifanywa hapo mwaka wa 2017 zilionyesha kuna hitaji ya nyumba milioni mbili. Na kila mwaka nyumba 200,000 zinahitajika. Hii ni kutokana na uongezeko wa watu ambao wanaenda mijini kutafuta kazi. Na kwa sababu ya pia vile watu wanaendelea ya wanatoka mashambani wanakuja mijini kutafuta kazi. Na pia kwa sababu ya ongezeko ya idadi ya watu, watu population inaendelea ikiongezeka. Na kutokana na hiyo inafanya pia hiyo hitaji ya nyumba ikue hapo. Na ukiangalia takrim za watu ambao wanamiliki nyumba na wenye kukodisha, wamiliki wa nyumba, landlords na tenants, unapata tenants ni wengi sana. Na ndio maana unapata mpaka bei ya kodi inakuwa juu. Kwa sababu ile supply iko chini na demand iko juu. Na ukiangalia demand, hiyo ni mahitaji ya hiyo nyumba, mahitaji ya nyumba inakuwa inaongezeka kila uchao. Lakini supply ama nyumba zinazojengwa zinakuwa idadi iko chini sana. Kwa sababu ukiangalia takrimu, Kenya tunajenga nyumba 50,000 kila mwaka. Ukijumuisha wabinafsi, wajenzi wakibinafsi na pia serikali, yote idadi inakuja 50,000. Na hitaji ni 200,000. Kumaanisha kila mwaka kuna deficit ama kuna upungufu wa nyumba 150,000 kila mwaka. Ukijumuisha ile idadi ya kwanza ya ambazo ni milioni mbili, unapata hiyo shida inazidi. Na hiyo ile kitu inafanya slums zinakuwa mingi, nyumba ambazo tu hazina miundo msingi kamili zinakuwa nyingi. Unapata bei ya kodi inakuwa juu. Na unapata kwa sababu wale wachache ambao ni landlords wako na nafasi ya kuenda mpaka kwa bank na wanapewa zile fedha, unapata hao wanaendelea kujenga majumba na wanaendelea kufaidika. Lakini wale wengi ambao ni tenants wanazidi kuongezewa gharama ya kulipa kodi. Na inakuwa ni mzigo kwao. Naam, kwa kweli imekuwa ni swala ambalo kwa utekelezaji wake ndio imekuwa kizungumkuti. Katika baadhi ya taarifa zinasema kwa tangu wakati wa rais Mwai Kibaki kumekuwa na miradi aina kama hii na changamoto ni utekelezaji wake. Je, changamoto hiyo inatoka wapi? Asante. Na kwa kweli kabisa utekelezaji ndio shida. Kwa sababu sisi kama inchi tunajua ile tunataka, tunajua shida ni hii. Tuko na hitaji ya nyumba milioni mbili na kila mwaka 200,000 kuna hiyo hitaji. Na pia tunajua kama inchi tunataka tukue inchi ambayo ni ya kujitegemea ikifikapo hapo mwaka wa 2030, Vision 2030. Kwa hivyo tunajua goal na tunajua sababu ile inafanya tuhitaji hiyo. Sasa utekelezaji ndio hapo ndio kuna shida. Na unapata shida hasa ni kwa sababu ya ubinafsi. Wakati ubinafsi unaingia, ile lengo kuu ambayo ni sisi kama inchi kutimiza ile maono tuko nayo kama inchi, unapata binafsi, watu kibinafsi wanakuja wanaweka matakwa yao mbele ya matakwa ya inchi. Na inchi nzima kijumla. Kwa hivyo unapata hiyo ubinafsi ama hizo self interest ndo zinafanya pengine kama ni mradi fulani ambao serikali inataka kutekeleza na wakaaji fulani wanafaa kunufaika, unapata ule mradi hauendi hasa kuwanufaisha wale wakaaji wa ile tuseme kama ni mahali fulani, kitongoji fulani. Unapata wale hawanufaiki kwa sababu self interest inakuwa imekuwa zaidi ya sasa national interest. Na ndio sasa tunasema ni vizuri sasa watu waeke ubinafsi kando, tuangalie hili swala kijumla kwa sababu tunataka kuleta uyano na kila mtu afaidike, kila mtu awe na nyumba yake kando. Ni baadhi tu ya changamoto ambazo tunakumbana nayo. Lakini
ukiangalia mara nyingi gharama ya bidhaa ya ujenzi ndio swala ambalo limekuwa kidonda sugu kweli wakati wa kutafuta nyumba hizi za bei nafuu. Je, unahisi swala hilo ni ni la kuzingatiwa? Ni kweli? Hilo ni swala lingine ambalo ni swala linafaa kuangaziwa. Na swala hilo ni ya ni la bei ya hizo ujenzi, vifaa vya ujenzi. Unapata ile bei saa nyingine inakuwa ghali sana, na tunajaribu kusaidia watu ambao wako na kipato kidogo, kipato cha chini, na pia wale ambao saa zingine wanafanya hiyo kazi pengine ni kuuza hizo raw materials, pia wanataka kutengeneza faida. Sasa unapata katika hiyo ndio upate ile end product ambayo ni nyumba. Unapitia processes nyingi, na kila process kuna ile pesa inaongezwa, kwa sababu kuna mtu anafanya ile biashara kama biashara, tuseme kama ni wale wa kuuza raw materials, wanataka kuweka faida yao pale. Ukikuja kama ni kila mtu anatafuta faida, kwa hivyo unapata ubinafsi umekuwa mwingi, na mtu kujaribu kujikimu yeye kibinafsi. But unapata kama ni bei, bei ya bidhaa ambazo tunazipata hapa nchini, unapata bidhaa zingine tunazipata, for example tuseme ni mawe, unayapata kwa kware. Lakini unapata mawe kabla yafikie sasa mahali kwa ujenzi site, unapata yale mawe tayari kuna pesa imelipua, tuseme SS ya county, kuna transport imetumika pale, mafuta pia iko na bei kali, kwa hivyo inaendelea kipanda. Unapata mawe mahali ikitoka pale, mawe ambayo hata cost ya kukata hiyo mawe pengine hata ni shilingi kama 10, lakini ikifika sasa ikuje ijenge ishafika kama shilingi 40 ama 50. Hivyo hivyo pia ukiangalia kama ni simiti, pia hivyo hivyo ukiangalia chuma, yani kila kitu kutoka hapa kukuja hapa inakuwa inaenda ikiongezeka. Kwa hivyo sasa unapata hata kama tunataka nyumba za bei nafuu, unapata inakuwa ni ngumu. Na nataka tu nikurejeshe nyuma kidogo. Rais William Ruto alibainisha kuwa mradi huo wa nyumba za bei nafuu zitajumishwa katika soko la hisa, yani National Security Exchange, ili kuwaruhusu wa Kenya kuwekeza katika sekta hiyo. Unasemaje maoni yako kuhusiana na hayo? Asante. Ukiangalia nyumba na affordable housing, kuna masuala mawili hapa. Kuna watu ambao wanawekeza wakiwa kama investors. Na kama uko na pesa yako, ndio akasema uko na nafasi ya kuwekeza pesa zako, na utakuwa ni kama unakopesha. Kwa hivyo sasa hii mradi ikiisha, kuna wale watu ambao pia wanatarajiwa watanufaika. Na wakinufaika pia nao wanafaa waanze sasa kulipa ile kodi walikuwa nalipa, ama warudishe ile pesa. Si pesa wanapewa ambayo ni ya bure. So tuko na nafasi hapa ya wawekezaji. Wewe uko na pesa zako, ambazo hizi pesa kwa sasa pengine huzihitaji ama huna matumizi zao, na pia ndo tuna encourage ile culture ya savings. So unaweza sema mimi nikipata pesa yangu kidogo nitakuwa nikiweka hapa hadi pengine wakati hizi pesa zitakuwa pesa nyingi, sasa nitarudishiwa zikiwa zikiwa mingi. Kwa hivyo hapa tunaangalia masuala ya wawekezaji ambao ndio wana pewa ile nafasi ya kuwekeza katika NSC. Wanaweka zile pesa, hata kama ni idadi kidogo inaenda kwa ile mradi ya mjengo. Alafu sasa kuna wale wananufaika, wale watu ambao wanapewa ile nafasi ya kupata zile nyumba, alafu ile pesa walikuwa wanalipa kodi wanaanza kulipa. Kwa hivyo ile pesa hawa wanalipa inarudi kwa hawa wengine. Kwa hivyo ni cycle. Ni cycle, na hiyo ndio kitu tunahitaji. Cycle, tunapata mahali pesa, watu wanapewa nafasi ya kuleta pesa kwa sababu pesa inahitajika kwa hii ujenzi. Na pia wale ambao wanapewa hiyo nafasi ya kupata nyumba wanapata sasa makazi, wanakosa kuwa na ile stress ya kulipa rent. Na wakimaliza kulipa hiyo nyumba baada ya miaka fulani, tuseme miaka 20, miaka 25, wanapata cheti wamemaliza kulipa ile mkopo, naye yule mwenye alikuwa amepatiana ile mkopo amepokea. Na hii ni vile tu bado hata kama inchi economy huwa inafanya kazi. Unaangalia mahali kama bank, huwa tunasema bank ni mahali ambapo maskini na matajiri wanakutana. Maskini wakipeleka pesa kuweka savings yao kidogo kidogo, naye matajiri wakikuja kukopa ile pesa wanaenda ku invest.
Na sasa bado eventually hawa wa matajiri ndio sasa tena wananufaika, kwa sababu hawa maskini ndio bado wanalipa ile kodi. Ile kodi na. Sasa tunaleta nafasi ya level playing ground ambapo kila mtu anakuwa na nafasi, na tunakosa kuweka zile sheria mingi za kufanya watu pengine wasipate nafasi ya kuwekeza, ama pengine umeweka pesa yako, umefanya savings, watu wengi wamefanya savings tuseme kwa bank. Na hiyo bank sasa inakuwa into millions. Lakini wachache ndio wanapata ile nafasi ya kukopa. Lakini sasa sisi wote tuko na nafasi ya kuwekeza, tuko na nafasi ya kupata manyumba. Ya, so inakuwa ni win-win. Naam. Nataka niende kwako hususan Mizizi Homes. Sure. Je, nyinyi munaekezaje sure, ama munafanya shughuli aje? Sure. Nataka tuangalau ufafanue tu kidogo. Sure. Ndio mtazamaji apate kujua picha sure nzima. Asante. No. Sisi kama Mizizi Africa Homes Limited, hiki kitengo cha affordable housing, ni kitengo tumekuwa tukikiongelelea, na tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukitenda, na tumekuwa tukiwakaribisha wanunuzi, na ndio hapa tunasema wawekezaji. Wanakuja, tunaungana nao sisi kama Mizizi, tunatumia fedha zao, tunajenga. Tukimaliza kujenga wanapata nyumba, na hiyo nyumba wanakuwa sasa ni nyumba yao, wanakuwa wanaishi. Na pia pale pale tuko nao ambao wanaekeza, lakini hii nyumba ikiisha inakuwa imeongeza value. Okay. Wanapata kuuza na wanapata ile faida. Kwa hivyo tunaangalia hawa watu wawili, mtu ambaye anahitaji nyumba yake ya kuishi na kwa bei nafuu, na pia tunaangalia mtu ambaye anaekeza pesa akitaka kupata faida. Ya, kwa hivyo hii tumekuwa tukifanya kama Mizizi, ndio sasa inafanywa sasa na national government sasa in large scale. Sisi tumekuwa tukifanya kama wawekezaji wa kibinafsi, private developers. Tunakaribisha wateja, wanakuja, tunakuwa tumenunua kipande cha ardhi, tunakigawanisha, alafu tunachora michoro ya design kuonyesha zile nyumba tunataka kujenga pale. Tunaonyesha wateja wetu nyumba itakuwa hivi, itakuwa hapa, itakuwa hapa. Na pia unaweza ongeza kulingana na vile unataka, unaweza fanya customization ndio hiyo nyumba ikuridhishe kabisa. Kisha kutoka hapo tunaanza kutembea safari, huwa tunaitisha pesa ya kuanza, initial deposit, ambayo inagharamia kununua shamba. Kutoka hapo kila mwezi tunaitisha ile tunaita installment. Na hiyo installment sasa inaenda kwa nyumba yako sasa kwa kujenga. Na tukifanya hivyo tukiwa watu wengi, tunapata ile economies of scale. Kama ni kuendea material, tunatoa middlemen wengi, kwa sababu hiyo middlemen ndo inaongeza bei ya bidhaa. So kama ni kuendea, tunaendea kama ni kwa kware. Hii mawe kama cost yake ni shilingi 10, sisi tukienda pale kware tunaipata na pengine shilingi 15. Kwa hivyo tunatoa hasara mingi na kuja hapa katikati. Vile vile tunakuwa na lori zetu ambazo zinaweza kuendea hizo material. Kwa hivyo kama ni kuhaya na transportation pia tunapunguza. Tunajaribu kupunguza mzigo kabisa, ama hizi cost ziko hapa katikati. Ndiposa sasa huyu wa mwisho ambaye ni the end consumer, either mtu mwenye anataka nyumba ama yule ambaye anataka kupata ile profit, anaipata, na anapata profit ikiwa juu, na pia yule mwenye anataka nyumba anaipata ikiwa bei ya chini. Bei nzuri sana. Ni taarifa ya kufurahikia sana. Sure. Na tumai mtazamaji angalau anaifuatilia kwa kina. Sure. Nataka tusalie tu hapo katika uwekezaji wa kibinafsi kama wewe sasa. Naam. Je, unahisi mchango wako katika ufanisi wa mradi huo ni upi? Yes. Naam. Furaha yetu kama Mizizi Africa Homes Limited ni kwamba hili swala tumekuwa tukilifanya ni kama tunaweza sema kwa ki tukua kama pilot project, yani kama watu wa chini, tuseme watu wachache. Sasa hii ni swala ambalo linafanywa sasa na watu wengi. Na sisi mchango wetu pale ni kusema kwamba mradi huu ni mzuri, kwa sababu sisi tumefanya kama binafsi, na tumeona kwa hata kama tumeifanya not si national wide, kwa sisi wachache, wao wachache tumeweza kusaidia, tumeona manufaa. Tumeona mtu akipata nyumba yake anaacha kulipa rent, kuna ile furaha inakuja, kwa sababu una ile stress. Na tumeona familia mingi zikisimama. Na hizi miradi zote ni za kuangalia vile tunaweza saidia jamii zisimame. Hizi miradi zote za serikali, hata agriculture, hata healthcare, hata hii miradi ingine ya production and manufacturing, hizi zote ni za kusaidia jamii.
Kwa hivyo sisi tunaweza tumika kama mfano mwema mm-hmm. ya kwamba jamii wakati zinashikana na developer ambaye ni developer anaaminika na atawapatia kulingana na vile wameelewana mm-hmm. tunapata kuona zile benefit zinakuja ni nyingi sana. Sasa tunatumika kama mfano mm-hmm. mfano mwema no. Na sasa tukifanya hivyo kwa nchi nzima, kwa hivyo kumaanisha nchi nzima itasimama, familia, jamii zitaweza kusimama. Zile unnecessary pressure watu wanakuanga nazo kwa sababu ya kodi na kwa sababu ya kuwalea watoto zitaenda zikiisha mm-hmm. na hivyo ndo tutaweza kufikia lengo letu la nchi la Vision 2030 mm-hmm. tutaweza kuwa nchi ambayo ni nchi ya kujitegemea mm-hmm. Ni nchi ambayo watu waweze kuja watuwekee conditions ati lazima tufanye hivi, kama hatutafanya hivi hawatatusaidia. Tutakuwa ni nchi ambayo inajitegemea mm-hmm. na hapo ndo tutaweza kuwa nchi ambayo tunaweza jivunia mm-hmm. ni nchi ambayo ni huru kabisa. Na hiyo ndio lengo, na nchi ambayo kila mtu ameanza kumiliki nyumba kabisa. Naam, kuna mswada wa hazina ya makazi ambapo wabunge wametakiwa kuunga mkono mswada huu ili yeah. kusaidia kutekeleza sure. Kutekeleza kutoa mikopo ama yeah. serikali kutoa mikopo mm. Kwa wamiliki ama kwa wananchi ili wamiliki mm. nyumba. Je, unahisi mm. maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo? Je, iwapo mswada huo utapitizwa mm. utakuwa wakunufaisha sana? Sure. Mm-hmm. Jambo la muhimu kwa hii mswada ni kuhakikisha stakeholders wote mm-hmm. wamehusishwa no. kwa sababu unapata wakati mwingi mm-hmm. hata jambo nzuri linapata pingamizi mm-hmm. kwa sababu ya watu kutoelewa kabisa. Kwa hivyo na ufahamu kufahamishwa vizuri vizuri. Kwa hivyo ile inaweza encourage serikali hata wakileta hii mswada mm-hmm. sababu ni mswada ilikuja tena ikatupiliwa mm-hmm. mbali no. naweza wa encourage mm-hmm. wacha kukue na kuelewana na kueleza lengo hasa. Na sisi kama nchi tunajua lengo letu kama nchi, na hii kitu tulianzia kuanzia 2002 wakati wa Rais Mwai Kibaki ndio alikuja na Vision 2030 mm-hmm. na tulijua kama by 2030 na ilikuwa inakaa ni mbali sana kabisa. Tunafaa tukue tumefanya hivi, na hiyo hiyo safari tulianza mm-hmm. ndio bado hata ilizaa the 2010 constitution. Naam. Hiyo habari tulianza tu. Yeah. Na ikaenda hivyo ikazaa our constitution, 2010 constitution. Lakini bado kwa wakati tumeenda tukijenga na ile msingi. Kwa hivyo hii msingi ya affordable housing mm-hmm. ni msingi tunajenga kulingana na ile mikakati tuko nayo ya kuwa inchi huru by 2030, huu inchi inajitegemea, kwa sababu hatuwezi sema tunajitegemea na tuko huru. Na kama tunataka mswada tunakuja tunaekewa masharti mm-hmm. tunataka sasa kama hata kama tutakuwa tukipata pesa kutoka nje hakuna masharti, ni unanikopesha mm-hmm. interest ni hii mm-hmm. tutataka tuenda tukipunguza masharti. Na ndio kitu ya kwanza hata president ame encourage mpaka banks masharti mingi tuenda tukipunguza mm-hmm. kwa sababu hizi masharti zikizidi ndo inakuwa ni mzigo. Kwa hivyo naweza watia nguvu wale ambao watakuwa napitisha no. kwa bunge wetu mm-hmm. wacha wahusishe wahifadhi wa kila mtu, stakeholders wote mm-hmm. hata walio katika mrengo wa upinzani mm-hmm. wawaeleze, ndio pia waweze kuelezea wananchi mm-hmm. na ndo wananchi waelewe hasa nini itawanufaisha. Na hii tunataka kutimiza lengo fulani ambayo ni kuwa nchi ambayo inajitegemea. Kutakuwa na challenges hapa kule tukielekea no. lakini tukishikana mm-hmm. sisi wote tuifanye kwa umoja na kila mmoja akihusishwa itakuwa ni rahisi na kwa manufaa ya wote na nchi nzima. Nataka niku bwana George nikurejeshe nyuma tu swali ya hapo awali, ambapo mara nyingi tumesema kuwa wale ambao wanamiliki mm-hmm. majumba yeah. wanaishi vijijini sure. lakini wakija hapa mjini mm-hmm. yeah. wanaonekana kukodisha sure. Nini unahisi inasababisha wao mm-hmm. Kumiliki nyumba yeah. mjini mm. sio tu kule kijijini yeah. no. Kitu cha maana ni kuelewa hawa watu kwa nini wanatoka vijijini na ni nafasi za kazi. Unapata vijijini hasa kabla ya devolution no. kulikuwa na shida kwa sababu pesa hazikuwa zinafika huko mashinani mm-hmm. na unapata hakukuwa na kampuni ambayo inafunguliwa katika mashinani, hakukuwa na nafasi za ajira mashinani mm-hmm. na vijana wengi wakisoma wengi hawako wanataka kuanza kulima kwa sababu pia kilimo unapata kilikuwa mapato yake ni duni. Unafanya kazi ngumu lakini unapata kipato kiko chini. Na hiyo ndo tukaenda hivyo mpaka tukaleta devolution. Na devolution kiini chake ilikuwa ni watu watoke hata mijini
wakue mpaka sasa, hata kama huko huko vijijini kuna nafasi za ajira. Lakini unapata bado tunaendelea kuimplement constitution ambayo tulipitisha kwa muda wa pole pole, imechukua muda watu kuelewa pia kupeleka nafasi za kazi counties. Ni wakati mwafaka sasa wachukue jukumu, kama ni ku encourage waekezaji, tuseme kama ni manufacturers, processing, hizo kampuni ziende pale. Na zikienda pale utapata wakipatia wale vijana wako pale nafasi za kazi. Hawa vijana hawatakuwa na haja ya kukuja kungangana zile nafasi ziko chache hapa Nairobi, hapa mjini. Kwa hivyo utaona sasa devolution itaanza kufanya kazi, na devolution ikifanya kazi kazi zitaenda hata manyumbani, watu wataweza kujikimu. Na vile tumesema lengo hasa ni watu waweze kukuza jamii, watoto waweze kusomeshwa, watoto waweze kukua, mtu waweze kuwa na jamii, na jamii ambayo inaweza kumtegemea pasipo. Unapata watu wengi wanakuja mjini, wengine wao hata wanawaacha wake wao nyumbani. Unapata mtu amemwacha mke wake na watoto huko nyumbani kwa miezi kadhaa, kwa miezi kadhaa na miaka, na unapata pia inakuwa na pia challenges zake. Kwa hivyo ile tunaomba, na pia ukasikia hata deputy president akisema wana value families. Hautaki kama unafanya kazi hapa unaenda kutafuta hiyo ajira, familia iko huko. Tunataka kama inchi tukue inchi ambayo hasa tunaangalia msingi, na msingi wote ni jamii, familia. Tunaangalia familia. Kama mzee ama bwana amepata kazi hapa, anapatiwa hiyo facilitation, mke wake pia anakuja pia pale, wanasaidiana kulea watoto. Na ndio maana unaona kama sasa hivi watu wametengana sana kwa sababu kuna hizo challenges. Wewe ndio umeenda kutafuta kazi, kazi yenye unapata tayari haikukidhi, unasahau kukuza mahitaji kwa sababu kipato ni duni, umewacha mke nyumbani, umekomboa nyumba ambayo ni kitongoji duni, hupati hata pesa ya kutosha hata ya kutuma nyumbani. Sasa unapata kunakuwa na hiyo shida. So tukiangalia sisi wote tunaangalia kijamii, tukuze kijamii, jamii zishikane. Na nafurahia hii serikali tuko nayo inaguzia hizo masuala hapa na pale kabisa. Ni swala ambalo ni swala muhimu ambalo mligusia, familia na kukuza jamii. Nataka tu tuongelelee swala la ubomwaji. Tumeona kuwa katika kipindi kirefu mara kwa mara kuna ubomwaji wa nyumba wakati ambapo serikali inataka kubomoa nyumba za jadi. Wananchi wanaonekana kukemea, wengi wakichochewa na wanasiasa. Swala hilo ambaye inaonekana ni swala ambaye inaleta picha tofauti. Na maoni yako? Asante. Kwa hiyo miaka ambayo imepita tunaweza kuwa haikuwa successful vile, lakini kuna lesson mingi sana ambayo tunaweza chukua kutoka Jubilee administration iliyopita ambayo ni ya Jubilee. Na tukiangalia mfano kama Nairobi County, the governor wakati huo kuna mradi alifanya wa Pangani. Na mradi huo kulikuwa na hizo nyumba unaweza sema ni za jadi za zamani. Na vile alifanya, nakumbuka vizuri sana, kila mtu alipatiwa check. Sijui kama ilikuwa 600 nakumbuka kitu kama hicho. Watu wakapatiwa option mahali mjadala, mbadala, mahali mbadala ya wakaambiwa tunataka kujenga hii mradi, itatunufaisha sisi wote kama inchi, itatunufaisha. Na kama sasa hivi ukienda hapo utapata ile gorofa inajengwa pale na inaendelea maridadi kabisa. Zile nyumba zilikuwa pale juu, mimi nilikuwa napita pale, zilikuwa ni za zamani, zilikuwa zimepitwa na wakati. Na wale watu kukakuwa na hiyo maelewano, wakapatiwa fedha, wakaambiwa hii fedha chukua, tafuta mahali pengine, enda ujisaidie. Kwa hivyo ile inaweza encourage, na najua serikali itachukulia hiyo ni iwape mahali mbadala wale ambao wanahamishwa, ama iwape compensation kama hiyo vile tuliona. Wasikizane, wakae chini, wafanye hesabu, waone kutoka mahali hapa kwenda mahali hapa ni fedha hizi. Na utapata wale watu watatoka hapo wakiwa na furaha.
na hata watasema ni vizuri na tunawaachia baraka zetu, endeleeni nao pia wenye walitoka hapo wanapoa nafasi za kwanza. Hizo nyumba zikiisha wanakuwa ndio ambao watu watakuwa na wa kwanza kuangaliwa kunufaa na ile mradi. Kwa hivyo kama sasa hivi tunatarajia wale watu walipoa hizo checks ni miaka kadhaa zimepita, hizo nyumba zikiisha sasa watakuwa ni wataokipae sehemu ndogo kwa sababu ile nyumba ni jengo kubwa. Kubwa sana. Ya, kwa hivyo tukue human wakati watu wanahamishwa, isije watu wakabomolewa usiku. Hawa ni watu na tunaangalia jamii at the end of the day. Ni watu wako na watoto, watu wako na wake, watu wako na familia, watu ambao wanaangalia serikali juu kwa sababu ni serikali ambayo inafaa kuhudumia wananchi wote. Ya, kwa hivyo ikifanyika hivyo kila mtu atakuwa amefurahia. Naam, lakini unaona kwamba mradi kama huu ambao kuna nia nzuri ama madhumuni mazuri inaonekana inaingizwa siasa kati sure. kati yake unaonekana wanasiasa wanakuja wanachochea na kuleta masuala tofauti swali ambalo halisaidii mwananchi wa kawaida ile jambo naweza elezea na hasa wale ambao wanaendesha hii miradi. Kitu cha kwanza ni kuwa involve wale watu ambao ni waadhiriwa. Kwa sababu ukija na muwe na mkataba nao, mkae chini na muelewane, itakuwa hata ni ngumu sana mtu mwingine kuleta ile siasa ama mtu mwingine kukuja kuwabadilisha. Kwa hivyo ile kitu naweza encourage hasa wale wanafanya hiyo maswala, wacha kwanza kabla hata kuanza sasa kuifanya hasa, wacha wakae chini na waadhiriwa. Wale waadhiriwa ama wale pia watabenefit kwa sababu wale waadhiriwa ndio watakuwa bado wa kunufaika wa kwanza. Kabisa. Na kwa sasa tuko na mifano mizuri kama hiyo nimepatiana. Kuna mifano mizuri ya success stories. Kwa hivyo tukikuja tuangalie, na Wakenya ni watu ambao wanapenda amani. Wakenya ni watu ambao wanapenda kutia bidii. Wakenya ni watu ambao wamesoma, ni watu wanajielewa, si watu wagumu kwa kueleza. Kwa hivyo unaweza waeleza hapa tutajenga. Na kitu cha kwanza, nyinyi mko hapa nafasi za kazi, nyinyi ndio tutapo mko wa kwanza. Hii mradi waanze wasiangalie kama ni mradi ambao inakuja kuwafukuza ama ni mradi ambao inakuja kuadhiri. Waelezee kitu cha kwanza ni kuchukua majina ya wale watu. Wale watu watakuwa waadhiriwa ni hawa hata kabla tumeanza kuimplement, kwa sababu ukianza kuimplement na hamna ile maelewano, utapata ndio hapo hata wale upinzani watapata nafasi ya kukuja kupinga ile mradi kwa sababu kwanza watu hawaelewi. Lakini kama umwakilisha chini, mwambia nataka idadi ni kina nani, nyinyi mnajuana ni majirani, umeandika hiyo, unaambia kuna mtu hapa hana kazi. Wengi wao utakwambia hawana kazi. Wewe unaweza fanya kazi gani? Wape nafasi ya kwanza kupata ajira pale. Kabisa. Kisha zikishaisha, wape nafasi tena ya kwanza kuwa ambao ni wa atafaidika. Utapata kila mtu atafurahia. Atakuwa anaridhika na kufaidika. Sure. Na mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, lakini nataka nikupatie tu sekunde 30. Wito wako kwa Wakenya. Kuhusiana na swala nzima la nyumba ama ujenzi wa nyumba bei nafuu. Dakika 30. Asante. Wito wangu 30. Wito wangu kwa Wakenya, na nikianzia hasa na serikali, nataka kuwapongeza kwa sababu ya hatua hii ambayo ni kufanya hiki kitengo cha affordable housing kifanye kazi na kilete manufaa kwa Wakenya wengi. Pongezi kwa serikali. Sasa tumeingilia lengo sasa la kuimplement. Ningependa kuwahimiza serikali, wacha tuwalete wahusika wote katika meza na wacha kila mtu akulie. Tusije pale kwa mfano kama ilikuwa ni developers tuwatupe nje, pengine walikuwa wameanzia ile mradi kama huo. Ni mzuri pia tuwahusishe, na pia wale wakazi ambao wako hapo tuwahusishe, na kila mtu ahusike na afaidike. Jambo la pili kwa Wakenya, wacha tuunge serikali mkono kwa sababu hili swala wanalifanya ni swala ambalo linakusaidia nchi yetu ikue ni nchi ambayo ni ya kutegemea, kujitegemea, na nchi ambayo inaheshimika hata na mataifa. Na tumeona president wetu ameanza vizuri, na tunaomba wale wako chini yake pia wafuate nyayo zake. Na pia sisi kama wananchi tufuate, na mwishowe sisi wote tutafurahia. Kunto kabisa. Mtazamaji, huyo alikuwa George Mburu, afisa mkuu wa Mizizi Homes, akitupatia tu taswira kamili jinsi
jinsi wahusika ama katika ama wawekezaji wa kibinafsi wanajaribu kuwekeza katika nyumba ama ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Nasema shukrani sana kwa muda wako na shukrani sana kwa kufika katika studio zetu. Mtazamaji, hapo ndio tunatia kikomo tamrini siku hii ya leo, na kusihi usiende mbali. Naona mwenzangu ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 katika lugha ya Kiingereza, Jackie Wambiru. Mimi ni Khalid Abdullahi, tupatane tena kesho. Kwaheri.